thuguri ya thamaki ikoragwo yandikite andu aingi gicwaini kuma kuri ategi atwarithia anduthi o hamwe na aria maciendagia thogora wa iguru wa maguta uhutitie anyiti itemi aya na njira nene undu uria ucungirire thogora wa thamaki kwambata na gikiro kinene. Wagi wa thamaki no mathina mamu mamaria matungite ahuri biacara tauni-ini ya Maridi ategi makiuga matirahota gutegia thamaki kuria kuriku kuona maguta maria marahuthagira magiri igiri matiraigana na riu no mahuthirire maguta magiri ikumi undu uria maugite ni hathara nene. Thamani tulikuwa tunatumia mafuta ya shilingi 2000 3000 lakini sasa hivi mafuta ni kama tuseme mwaka mmoja hivi tutumia mafuta shilingi 12,000-13,000. Mary Mukoka na uria ni mwendia wa thamaki thoko-ini ya Kisumu ndogo augite matigito matare na wiki otiga utitikiriria thogora wa iguru kuri aguri kuona kilo ya thamaki iria marendagiria shilingi 130 ya batirite nginyagia 250. Bei yake iko juu kwa sababu tulikuwa tukiuziwa kama 180 tunapata kama kilo 10 mbono tunapata kwa 1800 na saa hii wamepanda samaki kilo moja tunauziwa 220-250. Thoko-ini ya Alaska na guri maracungirirwo kuinuka matari na thamaki thutha wa kwaga kuiguithaniria thogora kuona thamaki iria maragura shilingi 250 riu marenderio shilingi 400. Sasa tukichukua kule hata tukileta hapa kwa wateja wetu, wateja pia wanalalamika. Manake sisi tunabidi tunauza kilo shilingi 400 lakini wanaona ni gali kwa sababu ile bei tunaozia ninyi ni kubwa. Riu ni makaire thirikari kwa makuatha na njira ya kugithia thogora wa maguta niguo nao mahote kuhigia mafataro mao muthenya. Hivyo tunaomba serikali jamani mtuhurumie. Tunaomba kama inawezekana sisi mama karango wa mayungu tuweze kuhurumika na tuweze kupata usaidizi. Tunamuomba Rais William Ruto, ni rais ambaye kwa tumekuchagua na tunakupenda. Lakini tuangalize sana kwa sababu ya mafuta yamepanda sana. Kwa hiyo tukuomba angalau hata kama asifike 100 lakini 110-120 angalau yafikishe hapo. Hado ini ha Inoro TV. Jitagugujiri wa Wawa Njohi.